Yeah. Babe, yes. Wacha nioge na kama. Haya viti, wacha nioge ni kama. Mama kuja tukaoge. Sawa sawa, wacha nioge. Jana habari kwanza. Mwanako wako wapi? Ameenda kwa baba. Ameenda? Nani kuoga? Una ripoti ya kwanza? Ndio. Abu, hakuna shida lakini toka kidogo. Shida ni nini bwana? Hakuna lakini toka kidogo. Tuongee ukiwa hapa nje. Kama kuna ripoti amekuachia, unaniuliza shida? Eh? Unakuwa mnakula tu hapa. Mbona unafunga nyumba? Mbona mjaliba nyumba unaniuliza kufunga? Kama sasa anaweza aje nifungie nyumba bana na alafu hata anangojea nikuwe kwa bafu ananifungia nyumba.